Na ndugu mtazamaji wa Baraka One TV kokote ambako unatutizama kutoka ndani ya jiji la Kinshasa, ambako hapa ni makao makuu ya chama cha ACD, chama ambacho kinaongozwa na ndugu Martin Fayulu Madidi, baada ya serikali kuweza kuwakataza kutokuandamana, lakini chama hiki na kiongozi wake mkuu Martin Fayulu kuamua kuandamana. Hatimaye polisi wamefika katika chama hiki na kuanza kuvuruga mambo. Na hapa ni tafrani kabisa kama unavyoona, na wanapiga mawe kuelekea ndani, wanafanya vurugu hapa tafrani. Hali inakuwa sio nzuri sana kwa wakazi wa maeneo haya na pia wakazi wa Kinshasa. Na mwenyewe Mtafa wetu sasa hivi yuko mtaani na Kinshasa nzima, mambo sehemu moja moja inakuwa sio mazuri sana. Hebu tushuhudie hali ambayo iko inaendelea hapa jijini Kinshasa.